Na tukiachana na hayo ya demokrasia, tuangazie ya ufisadi, ambapo vijana wamehimizwa kusimama kidete katika kukabiliana na ufisadi. Waziri wa masuala ya vijana Salim Mvurya na mwenyekiti wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC David Oginde wamesema ikiwa hautadhibitiwa, mustakabali wa vijana ambao ni idadi kubwa ya watu utakuwa hatarini. Walizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na ufisadi katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC chini ya kauli mbiu ya kuungana na vijana dhidi ya ufisadi. Huyu hapa Giverson Maina na taarifa kamili. Katika jumba la mikutano la KICC, tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC na wadau wengine walikusanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukabiliana na ufisadi. Building a just and transparent society requires collaboration across generations, across sectors, across institutions, with the youth at the driving force. When you see corruption, please scream if it is a scream that will wake everybody up. If you need to shout, shout, if that is what will wake up the people of this country to fight corruption. When billions meant for hospitals, roads, bursaries and universities funding vanish in private pockets, it is not just money that is stolen, it is the jobs that you are supposed to get as young people. Wazungumzaji walitumia jukwaa hilo kuwasihi vijana kujiunga katika vita dhidi ya uovu huo. Mwenyekiti wa tume hiyo David Oginde alimulika halmashauri ya kimataifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA baada ya afisa mmoja kudai hongo ili kumpa huduma bila kujua alikuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya EACC. They never explained. I think they discovered that they had asked the wrong person. So they processed that very quickly. They said, go and check the portal now. When I checked, it had been approved. So I was thinking to myself, how many Kenyans are going through this experience? Baraza la vyombo vya habari humo nchini MCK pia liliwasihi wanahabari kufichua ufisadi bila uoga au upendeleo. The Media Council of Kenya reaffirms here publicly and unequivocally our unwavering institutional commitment to the war against corruption. This is not a side activity. It is at the core of our mandate. Rais wa mahakama ya rufaa Jaji Daniel Musinga alihimiza mashirika ya uchunguzi kufanya uchunguzi wa kina na kuwasilisha ushahidi sahihi mahakamani. The judiciary is playing its part, but we can only do what we have to do when we are presented with the right information, evidence, proper investigations. Katika tukio tofauti hapo awali, mkuu wa utumishi wa umma wa Felix Koskei na katibu wa haki za kibinadamu Judith Pareno walizindua mafunzo ya kamati za uangalizi za raia za kaunti za kukabiliana na ufisadi katika juhudi za kujumuisha watu katika vita dhidi ya ufisadi. Are you so in a hurry that you want to compromise an officer to get what you want ahead of time? Because corruption is no one way, it is two way. Walihimiza wa Kenya kuwajibisha watumishi wa umma. Giverson Maina, Darubini.